Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, vijana nchini Tanzania wajumuisha sauti zao katika harakati za Umoja wa Mataifa za kuhakikisha mifumo endelevu ya chakula kuanzia shambani hadi mezani. Na leo katika mashinani tunaelekea nchini Jordan. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia kwenye televisheni wa shirika. Na pia unaweza kutupata kiganjani kwa kupakua app yetu ya UN News katika Apple Store au Google Play. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo, ambapo tunamulika harakati za Umoja wa Mataifa kujumuisha vijana katika kufanikisha mfumo endelevu wa chakula kuanzia shambani hadi mezani. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi. Habari kwa ufupi. Wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa hii leo wameitaka serikali ya Mali walinde watu wanaoitwa watumwa ndani ya nchi hiyo kufuatia ongezeko maradufu mwaka huu la vitendo vya ukatili dhidi yao ikilinganishwa na mwaka jana 2020. Wametoa wito huo kufuatia tukio lililotokea mwezi huu wa Julai tarehe 4, ambapo huko mashariki mwa mkoa wa Kayes wananchi kwenye kijiji cha Makadugu walitumia silaha kama mapanga kuzuia watu hao wanaoitwa watumwa kushiriki kwenye shughuli za kilimo. Watu 12 kiwemo wanawake watatu ambao hawakushiriki katika vurugu hizo walijeruhiwa. Huko nchini Myanmar, wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wameeleza wasiwasi wao juu ya watetezi wa haki za binadamu ndani ya nchi hiyo na kutaka hatua kali zaidi zichukuliwe dhidi ya wanajeshi walioipindua serikali, ikiwemo kuwawekea vikwazo na marufuku ya kuuzia silaha. Na tarehe 4 mwezi ujao Agosti itakuwa ni mwaka mmoja tangu mji wa Beirut nchini Lebanon ukumbwe na milipuko miwili iliyosababisha vifo vya watu 200 na kujeruhi maelfu, ukikiacha uharibifu wa majengo zaidi ya 8,000. Majengo 640 kati hayo yalikuwa na utajiri mkubwa wa historia ya kale, ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO litaonesha namna lilivyofanya ukarabati katika mji huo. Mwisho wa habari kwa ufupi. Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani tutasikia namna mradi wa shirika la kazi duniani ILO limesaidia kwa wakulima kupata stadi na kuimarisha kazi yao. Usibanduke. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani. Welcome to New York and to the United Nations headquarters. Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words. The United Nations is at a crossroads. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza secretariat ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu baraza la usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwana diplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Na mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Kama nilivyokudokeza hapo awali, tunamulika vijana na mfumo endelevu wa chakula kwa kutambua kuwa tarehe 26 hadi 28 mwezi huu wa Julai huko Roma, Italia, kutafanyika mkutano wa viongozi kuhusu chakula na mifumo ya chakula. Kuelekea mkutano huo wa kuangazia namna ya kuboresha mifumo kuanzia shambani hadi mezani, shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO linaendesha mijadala na wadau mbalimbali wakiwemo vijana kama huko nchini Tanzania, ambako shuhuda wetu Devota Songoro wa radio wa shirika Kids Time FM ameshiriki na kuandaa mada hii. Kwako Devota. Mimi kama kijana nimefurahishwa sana na huu mchakato wa serikali, lakini pia na taasisi zisizo za kiserikali ambapo umekuja kutusaidia vijana, kutufanya sisi kama vijana tutoe madukuduku yetu, lakini tutoe suluhisho zile zenye ama na, tutoe changamoto, tutoe tuangalie opportunity ambazo sisi kama vijana tunazo na ziko ndani ya jamii zetu, lakini pia
na changamoto ambazo tunakutana nazo sisi kama vijana. Ni kijana mkurugenzi wa jukwaa la mtandaoni la soko la kidigitali amdestiny.com kutoka mkoa wa Kilimanjaro, aliyepata fursa ya kushiriki mjadala wa Umoja wa Mataifa wa mfumo wa chakula mwaka huu 2021 ambao umefanyika jijini Dodoma nchini Tanzania, ukishirikisha vijana kutoka mikoa mbalimbali, ukilenga kuboresha mfumo wa chakula nchini na zaidi kwa kujumuisha vijana. Kwa namna gani mjadala huo umewagusa vijana ili kushiriki kikamilifu kuboresha mfumo mzima wa kilimo? Elisha Venant ni kijana. So tumefurahishwa sana kwa sababu vijana sisi wenyewe ndio tunatakiwa kuongelea sisi wenyewe masuala yetu yanayohusiana na vijana. Sisi vijana ndio tunatakiwa kusema changamoto ambazo tunazipitia. Sisi vijana ndio tunatakiwa kuongelea opportunity ambazo tunaziona. Sisi vijana ndio tunatakiwa kuiamsha serikali hata kama ilikuwa labda imetusahau ama kwa namna moja ama nyingine. Lakini sisi ndo tunatakiwa sasa kuiamsha na kuonyesha nia kwamba hata kama umetusahau lakini bado sisi tunaweza na tunaendelea kuamka sisi kama vijana na kupambana. Kwa tunaangalia issue ya masoko, tunaangalia jinsi ya uchakataji, uzalishaji shambani na kitu kama hivyo. Elisha anarejea tena kutuambia uzingatiaji wa mlo kamili kwa vijana una umuhimu gani na yeye ameshiriki vipi kuleta mwamko kwa vijana wenzake. Tunahitaji vyakula vyenye lishe ili ubongo uchangamke, tuwaze. Unajua vijana wengi sasa hivi bongo zetu zimelala sana. Hatuko creative, tunakula hizo chipsi, mayai na nini, but tumeacha vyakula vyetu vya asili ambavyo vinatusaidia sisi vijana, ambavyo wazee wetu zamani walikuwa wanakula na walikuwa very active, unajua. Lakini kwa sasa hivi tumelala sana vijana, yani tunawaza bata tu. Na platform ambayo inawakutanisha wakulima, wanunuzi na wasafirishaji, nilikuwa napitia changamoto ya kutopata product kwa wakati. So nimeleta hiyo platform ambayo inamwezesha mtu Tanzania yeyote ama hata ambaye hayuko Tanzania ku access kwamba okay, tunakulima same plan pata product on time. Prince Kweka anatueleza namna mitandao ya kijamii inavyoweza kutumika kuleta mageuzi katika swala la lishe kwa vijana na jamii nzima. Ndani ya summit hii tumeangalia by 2030 tunatakiwa tu tuna maisha tofauti. Tu tumemaliza njaa, tu tumemaliza umaskini, tu tumesolve swala la utapia mlo na tuendeleze lishe bora. Tunatumia hii dunia ya sasa vizuri. Kwa maana gani? Kwenye application yetu ya Shamba Dunia Market kuna section ya information, yani hapo unapata taarifa zote kuhusu kilimo. Ila mbali na hapo, tumesaidia sana kwenye masuala ya masoko. Kwa sisi kama vijana tunapambana tuendelee kuisogeza taifa na dunia tuweze kufikia kwenye yale malengo ya 2030. Prince anawaambia vijana kuwa kupitia kilimo biashara kijana anaweza kupata kipato na kukabili changamoto ya ajira, huku akitoa wito kwa vijana wenzake. Ndani ya Shamba Dunia vijana sisi ni wenye wakulima. Mimi personally ni mkulima, ni mfugaji, nafuga malinyi ila vile vile nalima. Kwa hiyo tunatumia fursa ambazo tunazipata, tunatumia information ambazo tunazipata kushare na watu ambao wanatafuta information, ila vile vile na sisi tunazitumia kwenda mbele. Vijana inabidi tubadilishe mentality zetu. Kukaa ofisini sio issue. Yaani sio swala la kubwa sana kukaa ofisini. Kwa mimi hapa na unavyoniona hapa ni mara chache na kuwa ofisini. Kwamba sometimes nipo shambani, ila ninachokipata shambani ni kikubwa kuliko ninachokipata ofisini. Ila vile vile tujifunze kuwekeza. Na kuwekeza tuwekeze hapa ndani. Hebu imagine ila yako ambayo umetengeneza kufungua duka, unaweza ukaichukua ukaiwekeza kwenye kilimo, ukajikuta umeimpact vitu viwili. Umeimpact maisha yako, umeyabadilisha. Ila mbali na kubadilisha maisha, unakopo umechangia kwenye ukuaji wa uchumi wa taifa. Nikamuuliza mtaalamu wa lishe kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO, Stella Kimambo, lengo la mjadala huo na hali ya uzingatiaji wa lishe kwa vijana ikoje. Kama unavyojua, vijana ni sehemu kubwa ya taifa letu. Tunakusanya mawazo yao kuhusu mifumo ya chakula. Na tunapozungumza kuhusu mifumo ya chakula, tunalenga uzalishaji, usindikaji, kusafirisha
mpaka chakula kinapofika mezani. Kwa hiyo kila mmoja ana sehemu yake ya kufanya katika kuboresha jambo hili, kwa sababu mifumo ya chakula si lishe peke yake. Tunataka kuangalia mifumo mipya ambayo itatusaidia na hata kubadilisha ile sahani ya kijana mezani, maana unaona vijana wetu sasa hivi wana makundi ya chakula ambayo wanachagua na mengine ambayo hawayapati, na wanachangia moja kwa moja lishe pungufu au wanapata vilibatumbu au overweight. Na nini mpango wao sasa baada ya kupokea mapendekezo ya vijana? Baada ya kukusanya haya mawazo, tutaandaa implementation plan. Lakini kuhusu swala zima la chakula, sasa hivi tunaandaa mwongozo wa chakula ambao tunafanya pia kwa Tanzania visiwani na bara. Tutakuwa na mwongozo wa chakula ambayo karibuni tu kila mmoja ataipata na kuweza kujua kabisa kwamba plate ya Mtanzania inatakiwa ifananaje. Hata vile ule mgawanyo wa sahani yetu ya Tanzania, matunda kiasi gani, ugali uwe kiasi gani, mboga kiasi gani, huo mwongozo utakuwa karibuni kwa wateja wetu. Shukrani sana Devota Songorwa kwa mada kwa kina, na kila laheri vijana katika kushiriki kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Na sasa katika mashinani tuungane na mkuu wa kitengo cha ushauri wa kiufundi ILO kwa ajili ya Jordan, Iraq na Lebanon, Shaza Ali Jondi. Workers who live on farms in remote areas. Wafanyakazi wanaoishi kwenye mashamba mashinani huwa na ugumu kwenda katika taasisi za kiufundi na vituo vya mafunzo. Kawaida wanatumia muda mwingi wao mashambani ili kupata kipato. Kwa hiyo, kile ambacho tunafanya ni kushirikiana na ILO na muungano wa wahandisi wa kilimo nchini Jordan na kuleta mafunzo kwa wakulima hapa shambani. Shukrani na Shaza Ali John kwa ujumbe huo. Na kufikia hapo, sina budi kuagana nawe hadi kesho kutwa Jumatano, kwa kuwa kesho Jumanne hapa Umoja wa Mataifa ni mapumziko ya Eid el Hajj. Lakini kwa habari nyingine, unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali. Na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda, na kutakia heri na amani kutoka Umoja wa Mataifa.